Katika kaunti ya Mombasa ambapo ujenzi wa bomba la kupitishia maji taka katika eneo la VOK Mjini Mombasa sasa unatishia wakazi, afya yao wanahofia maradhi yanayotokana na maji machafu na vile vile kabisa mambo kama hayo. Hebu tufike kwake Francis Mtalaki, zungumzie na baadhi tu ya wale wanaoathirika na udhia huu wa maji taka kufuatia ujenzi wa barabara katika eneo hilo. Mtalaki, hofu yao kuu haswa ni ipi kwa sasa? Hassan Mugambi, hofu ni kwamba huenda kukawa na mkurupuko wa magonjwa pamoja na masuala ambayo yanatokamana na maji taka. Maanake pia hata kinyesi cha bin Adam kiko hapa kulingana na baadhi ya wakazi. Nikiweza kuchorea taswira kukianza na upande huu, tutaona kuna gari pale ambapo ni gari la kuuza maji. Kampuni yenyewe iko hapo. Sijui tutasema mita moja ama maanake zimepakana na hii barabara. Alafu maji unayoona pale hapajanyesha Mombasa katika zaidi ya wiki moja, lakini unaona hivyo maji yakielea, ni maji taka hayo ambayo yanaelea katika barabara zaidi ya mita 100. Alafu kando kando kuna biashara. Hizi biashara ni mchana zimefungwa. Ina maana kwamba ndio athari ambayo wafanyabiashara ambao wako katika barabara hii ya kutoka VOK kuelekea Mlaleo hadi Kisauni kule upande wa pili katika barabara ya Karisa Maidha. Ukija hapa mbele, kama ungekuwa basi kuna joto sana, kuna maji yamefungiwa ndani, zile friji pia ziko pale mwenyewe yamefunga. Na upande huu wa mbele inatoa taswira ya jinsi masaibu ambayo wakaazi wa sehemu hii ya VOK wanakumbana nayo kila siku. Mchanga unaoona pale ndio serikali ya kaunti ya Mombasa imekuwa ikijaribu kukarabati bomba la kupitishia maji taka. Hapo ndio sababu imeanza kutokana na maji taka kuweza kurudi upande wa pili. Na upande wa pili ni jaa la taka la VOK ambalo limeendelea kuwa kero, lakini upande huu wa pili sasa inaonekana matatizo pia yameanza kuwafikia. Manake ukiweza kuangazia kwa mapana na marefu ni kwamba wakazi wengi tu hawawezi kupita katika sehemu hii. Magari kama haya unayoona mengine yakipita pia wanapita kwa ugumu. Na hii kwa zaidi ya saa 40 zaidi ya saa 20 masaa 24 samahani imekuwa hivi. Na ndiposa baadhi ya wakazi wanasema kwamba kile serikali ya kaunti ya Mombasa inafanya kwa sasa wanahitaji basi kuweza kutoa tatizo hili. Manake wanahofia mvua itakaponyesha basi huenda kukatokea upurukuku wa magonjwa, na pia kwa sasa pia hali si shwari. Manake wanasema kwamba hapa tulipo ndio bomba la kupitishia maji taka lipo, na imetokana kwamba ile biashara na hii nyumba miliki ndio analaumiwa zaidi. Kwa mengi zaidi niko na mmoja wa kazi ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 40. Tueleze, wewe umeishi hapa kwa zaidi ya miaka 40, umekuwa hapa labda katika uongozi, tueleze mbona hamjaweza kutatua swala hili? Hili tatizo lilianza kitambo sana. Tulipokuja hapa mwaka wa 80 tulipoanza hii estate, ilikuwa hakuna shida kwa sababu watu walikuwa ni wachache na nyumba ni chache. Baada ya muda watu walipoanza kupewa viwanja kiholela, watu wakajenga majumba marefu ambapo sewage system ambayo ilikuwa pale ilikuwa haiwezi kusupport. Sasa ikabidi watu wote wale wa tap into the system ambayo ilikuwa haiwezi kuhimili hii shida. Mpaka sasa kumekuwa na mkurupuko wa maji. Maji yamekuwa hayendi kwenye zile systems, hayendi kwenye systems, na imekuwa sasa maji yote yanatoka nje. Na imekuwa ni shida zaidi hii. Na isitoshe kukinyesha huwa ni wasi, huwa ni mbaya kwa sababu yale maji taka yamekusanyika pale pamoja na maji ya mvua, inakuwa hii barabara haipitiki. Naam. Asante sana, tumpate mwanzo kusonga hapa mzee wangu wa mwisho labda ukisema, lakini ndio unaona taswira ukiwa unasonga hapa. Labda nyinyi mnapata ugumu kivipi kibiashara mnaofanya biashara upande wa pili? Maji na mwanzo. Naam, kwa majina naitwa Kalama, mfanya biashara wa hapa VOK. Nimekuwa hapa zaidi ya miaka 20. Na kwa sasa tatizo ambalo limetukumba ni kuhusu maji taka ambayo unayashuhudia hivi sasa hapa, ambayo ni maji machafu sana ya kutoka kwa vyoo. Imeathiri vipi biashara zenu? Na imesababisha sisi ya kwamba hatuwezi kufanya biashara zetu, manake inaleta uvundo na harufu mbaya, ambapo sasa imetusababisha ya kwamba biashara zetu tufunge, na hata mwingine pia hawezi akacross the other side ya kuweza kushughulika. Kwa hivyo ningeomba county
na vitengo vyote ambavyo vinaweza kushughulikia hii tatizo wajitokezee ili walete suluhisho. Asante sana mzee kwa muda wako. Naam, ni hayo kutoka kwa baadhi ya wakazi ambao wamekuwa kizungumza nasi kuhusiana na tatizo la bomba la kupitishia maji taka ambalo limekuwa kero kwa zaidi ya saa 24. Na hali ndio hii, wafanyabiashara ambao ni biashara ndogo ndogo tu ameweza kufungua biashara yake hapa, lakini inaonekana hawezi kuendelea. Lakini upande wa mbele ndio naona basi ukarabati wa hili jala bomba la kupitishia maji taka pia linaendelea, na hali ndio halisi katika eneo hili la VOK kutoka kaunti ya Mombasa. Basi ni hayo kwa sasa, tutazidi kuwafahamisha katika taarifa za baadaye, hususan iwapo serikali ya kaunti ya Mombasa itakuwa na lipi la kusema kuhusiana na tatizo hili. Namshukuru sana Francis Mtalaki kutoka Mombasa. Ni chakuta motion kwamba pia kuna baadhi ya wale ambao wanafanya biashara ya chakula katika eneo hilo ambalo linakabiliwa na tishio hilo la mkurupuko wa maradhi.